kwa mlango basi tunamuona pale ni mtu ambaye anafungua. Ndipo unaona kwamba yule anafungua mlango pale yule ni Zoe. Zoe anaingia kule chumbani na kuingia pale kwa chumba anampata basi mumewe ambaye ni Regan ako pale akiwa na dhahabu. Hii ni baada ya kuwa kwamba dhahabu alikuwa cha basi fanywa kuwa mdogo wa Regan. Na Regan akawa amesign karatasi pale ya kuonyesha kwamba sasa dhahabu amekuwa mfanyakazi kama mdogo wake pale kazini. Ikawa basi mkewe hapa anamuuliza, Regan, huyu ni nani? Na Regan pale anagwaragwara huko anamwambia, she was here. And for your information, she's my PM. Yani ni mdogo wangu kazini. Na ipo mkewe anazima macho pale. Kisha anamuuliza, Regan, unajisikiliza? Unajisikiliza? Fanya hivi. Nimekuuliza anafanya nini kwa chumba chetu? Hebu naona kwamba anampa chai ambacho alikuwa amemletea pale. Kisha anaendea yule msichana ambaye ni dhabu anamwambia, uko anamwangalia kwa macho makali. Toka. Toka. Tunaona kwamba dhabu alitoka pale. Na ikawa ndio hivyo basi. Na ikawa basi baada ya dhabu kuwa ameondoka, Zoe alimgeukia Regan kisha akamwambia, huyo ni Gold Digger. Usijaribu kumkaribia. Usijaribu hata kidogo. Lakini naye Regan alimwambia, nisikize. It takes one to know one. Yaani namchukua mtu mmoja tu wakati wake kumjua ule mtu mwingine. Kwa hivyo huwezi mjaji mtu tu kwa kumuona. Na ikawa basi na Nelson upande mwingine kule chumbani. Amelala kule na ametulia. Ana mawazo sana. Na ikawa basi mama yake alikuja basi amemletea breakfast pale. Na akawa basi Nelson alisema kwamba sitaki kusumbuliwa. Lakini mama yake alikuja akaekelea pale. Kisha akaketi pale na akamwambia, Nelson, ebu geuka. Usijipe mawazo sana. Yale ambayo yalitokea hayafai kukusumbua sana, Nelson. Nitashughulikia tu. Na nadhani kwamba Selina hawezi kuwa ameenda mbali. Ndipo naona kwamba naye Nelson alimgeukia akamuuliza, mama, nifanye nini? Lakini mama yake alimwambia, fanya hivi. Nenda kazini. Labda ukafanya kazi, unaweza sawa mambo yote. Lakini Nelson alimuonesha ring ambayo alikuwa anaendelea kuangalia pale. Akamwambia, mama, ebu ona. Selina alitua ring ya engagement yangu mimi na yeye. Siwezi. Hata nikafanya kazi. Selina, siwezi kumsahau kabisa. Siwezi sahau alichonifanyia mimi. Hebu naona kwamba pale walikuwa meketi pale. Ikawa Messina aliingia ghafla kisha kwambia, maji yashamwagika. Selina ameondoka. Na ndipo tunaona kwamba waliinuka wakiwa basi wameshtuka. Wakamuuliza, mamake sasa Nelson Patricia akawa anauliza, ameondoka ameenda wapi? Na mbona hamkututaarifu? Lakini akawaambia, nilikuwa najua mshajua. Na mimi sijui ameenda wapi. Lakini ashaenda kitambo. Niko basi Nelson alitoka akawaacha pale kisha akaenda pale nje. Akapiga simu, akapigia Selina. Lakini Selina tunaona kwamba alipopigiwa ile simu alikuwa na Biko na Rebecca. Lakini akapigiwa na ile simu hakuchukua. Tunaona kwamba pia Nelson alimwambia, shika simu tafadhali. Na ikawa basi kabisa hataki kushika ile simu Selina. Nipo Nelson akaamua tena kumpigia Biko naye akaamua na Selina, tafadhali usishike hiyo simu.
huu si wakati mzuri wa mimi kuzungumza nikiwa na Nelson. Achana na yeye. Basi tunaona kwamba Nelson alichukua gari kisha akaelekea kule kwa kina Selina. Naye Messina akawa basi ametoka pale nje. Kutoka pale nje akawa basi akaamua lazima anamfuata Nelson, ajue anaenda wapi. Ipo naona kwamba wakati ule Nelson alikuwa anaelekea kule kwa kina Selina, alidhani kwamba labda Selina anaweza kuwa hajaondoka. Labda tu ni bwembwe za mama yake Messina. Ipo naona kwamba naye Zakayo akiwa na mkewe kama mama yake Selina, Christina walikuwa pale. Na wakawa basi wamesikia gari. Kuchungulia babake Selina aliona kwamba ni Nelson, kisha akamuuliza mkewe, Nelson anafanya nini hapa? Hiyo ndipo tunaona kwamba mamake anamwambia, mamake Selina anamwambia, mpe wakati, mpe nafasi. Usimfanyie hivyo. Eh? Lakini mzee Zakayo alimwambia usinipande kichwani wewe. Usinipande kichwani. Hapo ndipo kwamba alipomwambia vile, ikawa basi Nelson alikuja akasimama pale nje. Akajaribu kupiga piga lakini wapi. Akapiga kengele lakini wapi. Hakuna mtu anamfungulia. Na ikawa basi ndio hivyo pale. Alipiga simu lakini Selina akawa ashike kabisa. Anaitana Selina lakini Selina ataitika wapi kwa sababu hayuko wapi? Hayuko pale. Ikawa basi mama yake naye alifika. Messina akamwambia, "Nelson, hebu twende nyumbani. Utanitia aibu." Selina ashaondoka. Tena ni wakati mkubwa sana saizi. Ni usiku sana. Hebu twende nyumbani. Lakini Nelson alimwangalia. Mama yake alimshawishi sana. Alimshawishi sana basi waondoke. Na ikawa basi waliondoka. Na waliporudi ikawa basi upande mwingine. Naye Dhahabu ako kule chumbani baada ya basi ya kuwa amefukuzwa kule, tunaona kwamba alirudi chumbani. Amebeba ile karatasi ambayo imesainiwa na Regan. Unaona kwamba alikuja ku practice ile signature ambayo Regan alimwekea kwa ile karatasi ya kumhakikisha kwamba amemwandika, na akawa ame practice sana sana sana. Unaona kwamba mama yake sasa amerudi akiwa na Nelson. Unaona kwamba anakuja pale kisha anamwambia, "Mimi nashindwa na watu wengine wapuzi sana." Yaani mtu anapenda kijinga sana. Paka hata akiachwa hataki kuachika. Ndio naona akimwambia, "Nawe sikiza. Usiwe mpenda Regan cha ukweli. Na kama umpenda cha ukweli, niambie nitafute companion mwingine." Lakini Dabu anamwambia, "What I just need is money." Yaani mimi kile nahitaji ni pesa tu. Mimi simpendi Regan. Na asa for your information. Kisha namwonyesha check pale. For your information. Saizi mimi ni mdogo wa Regan kule kazini. Ameshaniajiri. Mimi ni mdogo wake. Kisha anamwambia, uko anamwonyesha check pale. Anamwambia kwamba all the money of Mackenzie now belongs to us. Kama pesa ya Mackenzie sasa imekuwa ni yetu. Ndipo unaona kwamba upande mwingine ikawa basi naye yule jambazi ama kule ambako Biko akiwa na Selina na Rebecca walienda kuitisha usaidizi ama walienda kupata information kuhusu Messina ambaye pia anaitwa Mesanduku. Tunaona kwamba huyo jamaa mwenye alikuwa akashia pale alikuja sasa kukutana akiwa na Messina. Na walipokuja kukutana ikawa basi anamuongoja. Yaani pale tu kando ya jumba ya kina Nelson. Ndipo unaona kwamba alipomuongoja pale, Messina alikuja kumkamata kwa nyuma. Kisha akamwambia, "Je, nilikuambia kwamba usinitafute kabla sijakupigia wewe? Uko amemwekea daga." Lakini akamwambia yule jamaa, unatafutwa na maovu yako, sasa lazima utayalipia." Ndipo Messina akamwachilia kisha akamuuliza, "Kwani kuna nini?" Na yule jambazi akamwambia, "Kuna watu ambao walikuwa wanaanza kutafuta." Messina akamuuliza, "Wangapi?" Akamwambia, "Watatu."
wanawake wawili jamaa moja. Sinaona kwamba alifikiria kidogo kisha akasema, huyo lazima atakuwa ni Biko, Zelina na Rebeka. Na ikawa basi upande mwingine, naye Biko akiona Zelina na Rebeka amewapeleka basi kule ambako Zelina amehamia. Zelina tunajua kwamba ameondoka baada ya kuwa familia yake ilikataa kutoka kwa kina Biko ama nyumbani kwa Biko. Aliamua kwenda peke yake, aondoke tu, bora asiwe karibu na Nelson. Naona kwamba alipowafikisha na kuwatoa pale nje, ikawa basi naye sasa Biko alitumwa message inasema, tukutane urgent. Naona kwamba akiwaambia naondoka, nitarudi. Na basi ikawa Rebeka pale anamwambia usichelewe. Ndipo naona kwamba naye upande mwingine basi ikawa yule jambazi aliambiwa na Sina, ondoka, ondoka, huko anamnyoshia basi daga. Na alipo basi kuwa anaondoka, ikawa basi yule jambazi naye alitoa kofia, alitoa ile kofia ambayo alikuwa amevalia. Na ikawa wakati yule wakati Biko alikuwa anaelekea nyumbani, basi aenda akutane na yule mtu ambaye alikuwa amtumia message. Kumuona, alitoa simu yake akamrekodi, kisha akaiweka live ili naye Zelina aweze kuiona. Tunaona kwamba Zelina wakiangalia pale, akaonyeshwa Biko, akamwambia ndio huyo, lazima huyo ni Mesina. Ndipo Zelina anamuuliza anafanya nini hapo. Biko akamwambia mimi sijui. She wants a party, let's give her one. Na ikawa basi imekuwa ndo hivyo, lazima sasa Mesina lazima apatiwe party, because she needs one, she must be given her party. Na ikawa basi upande mwingine watu pale nyumbani basi walikuwa na furaha. Kuna pale tunamuona Regan, tunamuona pia mamake ambaye ni Patricia, tunamtalishani pale. Kuna Mesina mwenyewe pale, kuna Jackie, Zoe, na walikuwa kila mtu anapata chakula chake pale. Na ikawa basi wakipata chakula, ghafla kila mtu alionekana basi kugeuka, watu waligeuka. Ikaanzia pale na Zoe, Regan naye ndiye yule pale anageuka, Mesina tunaona pia naye pale, Patricia akishtuka kumbe walivyogeuka, nani huyo aswa anaangaliliwa? Alikuwa basi ni yule Dhahabu. Dhahabu amejiandaa basi kwenda kazini, amerembeka kweli kweli. Ndipo unaona kwamba Zoe anamwangalia kisha anajifikiria, huku sisi tunasikia kila anafikiria, huku anasema kumbe kipanya kikioga kinaweza kuwa kinapendeza. Ndipo unaona kwamba alipoketi Mesina anamwambia basi, Regan, hii ni kwa sababu yako, na nafurahia sana kwamba mtoto wangu anafanya kazi kwa kampuni kubwa sana. Naye Regan anasema kwamba she deserves it so long as she qualifies. Na ndipo tunaona kwamba wakati ule ambao kila mtu basi alionekana kufurahia pale, hata Dhahabu mwenyewe ambaye anasema ukanamwambia Regan, nashukuru sana kuwa mdogo wake Regan kazini. Ndipo naona kwamba kwa mlango yao hapo kuna mtu basi alikuja amevalia koti na nguo ya blue, alikuja akafungua mlango pale, kisha tunaona akini. Na yule mtu alipokuwa basi anaingia, nacho kipinde kikawa kinakatikia pale, I say, yani hatujui ni nani. Hebu wesikie na uniambie ni nani huyo. Huo unapoangalia mkono, huo mkono unaweza kuwa ni wa nani? Lakini hint ni kwamba huyo mtu ni mwembamba. Kitu cha kwanza, huyo mtu ni mwembamba, tena ni mweupe. Huyo mtu anaweza kuwa ni nani? Kwa sababu tulionyeshwa tu nusu ya mtu,
hata tu kuonesha kwenye miguu wala kichwa, tulionesha tu hapo katikati. Kwa hivyo hatujui ni nani. Hebu wewe niambie, unadhani kwamba huyu anaweza kuwa ni nani? Alafu ukiniambia hapo chini kwa comment, niitwa Jake ndani ya Jake Online TV. Alafu hapo kesho na kutoka next week kwamba tuko na kipindi kingine moto moto, tuko na episode ya kipindi kingine ambacho kinakuja na kitakuwa kinapatikana only on Maisha, only on Jake Online TV. Kwa hivyo usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi nitakuwa nakuletea uondo wote. Alafu kesho tuko na best moments za wasanii, mambo moto moto. Alafu nitakuwa nakudokezea yani kipindi, nikwambie ni lini kipindi cha Selina kinakuja kuisha. Tumepata leakage, lazima nikwambie ni lini kipindi kinaisha. Tunatarajia lini kipindi kitaisha, ni wakati upi na kwa nini kitaisha kipindi cha Selina. Bye bye, tuonane hapo baadaye. Mimi ni Kaunta JK ndani ya JK Online TV.